matukio ya Mashariki TV Kenya. Wanifahamu kama Mwachia Kirema kutoka kwa runinga ya Mashariki TV. Wewe wakufahamu kama nani? Mimi huwa wanifahamu kama Stephen Bass. Runinga ya Mashariki TV tumeanza kutembea huku mashinani tuweze kuangalia mambo na ukulima ama kilimo. Pande za Tharaka kwa sasa kilimo haiko hali ile mbaya, sababu mimea iko kimo cha katikati, iko na afya nzuri, na ni kitu wiki moja tu tangu mwezi mame. Natarajia mvua ikiendelea itakuwa sawa, sababu mifugo wameshiba na mimea iko hali ya ile tu, iko na afya katikati, iko sawa. Hivyo saa hii ni kama mko na matumaini sana, mvua ikikuja ingine kama laudi moja mbili hivi mambo itakuwa sawa kabisa. Ndio, matumaini iko sawa, sababu mvua hata ikianguka wiki moja hapo itakuwa sawa. Ndio. Pengine bwana Bas, kuna we kwa mambo ya ukulima, kazi yako ni gani? Una mafunzo ama we ni mkulima wa kawaida, ama kuna jambo na kuanga unafanya kama mkulima? Aswa kama we ni expert ama we kuna masomo unapea wakulima wengine? Mimi ni mkulima tangu nitoke shule miaka ya 80 hapo, na nikajiunga na kikundi kinaitwa CGA, nikachaguliwa na community. Mimi nikakuwa mentored na hao watu wa CGA, nikafunzwa mambo ya ukulima ambayo tunafunza wakulima ya reaping, kulima mashamba bila kusumbua mchanga yoyote, utumiaji wa madawa hii ya pesticides ya kuua wadudu, avi science ya kuua makwekwe. Hiyo zote sisi ni wataalamu, na at least community ama watu wowote wale wakitaka usaidizi wowote ule, wakiniona ama wakitavini kati yetu, wanafaidika mara moja. So sisi ni experts kuanzia mambo ya soil testing, reaping, planting, hiyo yote mambo inahusiana na ukulima. Hizi ni wataalamu. Ndio. Wale wangetaka kuona kuhusiana mambo na kilimo wakuja kuona ndio uweze kueleza zaidi. Ah, sawa. Yeyote yule ambaye ana swali la ukulima tu anaweza ulisia kwangu ama ulisia katika kila location iko na wataalamu wa hiyo nini ya ukulima. Akiulizia MFSC ni wakina nani, atawapata na atapata ushauri na afaidike na kuwa mkulima yule ambaye ni bora kabisa. Ndio. Pengine tunasikia ama tunaona kwa maruninga waziri ama CS wa agriculture anatembea, mara namsikia pande za Meru, mara Tiegembe, mara huku Tharaka, ameweza kufika ndiye aweze kunufaika na haya mabando. Hata mimi ni kuona tu naonanga kwa runinga, namuona akitembea sehemu za Meru huko akiongea mambo ya miraa, mambo ya viazi, hiyo yote mimea ya huko juu. Ningeomba hata huku kwetu Tharaka ashuke, ajue Tharaka tuna ukulima, ufugaji tunao, wanyuki wa mifugo wa kila aina tunao. So tungetaka kusaidiwa na sisi ama serikali kuu iingilie, sababu at least mimea yote tunayolima huku Tharaka ndio tunaikuta sehemu mbalimbali, ukienda ma supermarket tunaikuta, na ndio tunaona inatumika hata nje ya Tharaka. So tungeomba sana sana sisi tuwe considered na sisi, at least tupate kitu tufurahie hiyo serikali, sababu yote ni yetu. Ndio. Serikali imetoa fertilizers ama mbolea ambayo inasambazwa mahali tofauti tofauti huku nchini. Pande za Tharaka kuna fertilizer ama kuna mbolea imeweza kufika huku, ama nyinyi hamtumii mbolea kama wakulima wa huku? Ai, hakuna mahali nimesikia fertilizer imepeanwa Tharaka, lakini hapo nyuma kidogo tambo mvua ishuke, kuna mobilization ilifanywa na assistantships, tukaambiwa tulirejista kuwa wakulima kupewa fertilizers. At least tulirejista kila mtu, lakini hakuna aliyeipata. So hata waleo hii tunaulizia ilienda wapi ama kulikuwa aje. So tunaangalia tu, tunategemea serikali ama tunaitarajia. Ile wito wenu kwa siezo angirikacha ama medical inturi, mambo na mbolea ni gani? Mambo ya mbolea wa muhitaji. Kwa muhitaji akuya Tharaka ama atumane, sababu hata akisema akiwa mbali sauti yake inafika mara moja. Kama wakati wa mbolea umepita, siiko nini mandawa ya kupiga wadudu. So hiyo yote ni kazi yake ya ukulima tu, tuinuke na sisi. Tharaka tangu koloni, sisi tuko nyuma tu.
na tungemhitaji tu sana. Kwa hivyo huku ndio muweze kumuona na mumwelezee shida zenu na tunatupia. Afike ama akuje. Hata akisema akuje wiki ijayo sisi tutamtarajia na tutamkaribisha. Ukiangalia mashamba mingi ama ukipitia unapata ni wazee, kina mama ndio unawapata kwa mashamba. Vijana wamepotelea wapi ama wako kwa kilimo? Ai ai ai. Hapo vijana hakuna vijana kwa ukulima. Hata ukienda kwa mashamba tulizi kila zambu utakuta mzee kama mimi ama walika langu ndio analima. Vijana wote wamekolea huko kwa nini kwa mitandao. Ningewaomba tafadhali wasishughulie kazi ya ukulima kama kazi ya uchafu. Hii ukulima ni kazi kama ile ingine. Na tena hii nini mambo ya kulima na ndao imekuja. Ni siku moja unalima eka moja baada za moja unaenda zako. So waingie kwa ukulima, walime na hii ndio biashara siku hizi ndio inafanya zaidi hata ya kutarajia kuandikwa. Mambo ya kuandikwa siku hizi vijana mnaona vile serikali iko nafasi ni chache na sisi tuko wengi. Tafadhali vichaka Tharaka ni vingi na tena vikubwa. Waingie kwa ukulima, mlime sababu sisi tunatoka tu wasio nafasi ya ukulima. Kazi ni kazi, hakuna kubagua kazi. Kama ni kijana ingia kwa ukulima ama kazi ingine, achana kutarajia mambo ya kuajiriwa na serikali. Haki kazi ni kazi, bora mapato. Sio ati lazima ukuwe unashika buduki ama unashika sokaa ama unaendesha nini ndege. Kazi ni kazi. Yule muendesha ndege rubani natarajia msaala. Na kitambo mwezi uize, wewe umelima mizimo miwili. Hapo unainuka na milioni yako unakuwa milionea. So wewe ndio utakuwa hata unamnunulia zai kitambo alipo mshahara. Kuna wakulima ambao wao ni jembe tu na kuna hii method nyingine ama kuna njia nyingine imekuja mambo ya kutumia ndawa kulima nayo. Wito wako ni wani kwa wakulima wengine? Na washauri wa wakulima wenzangu, mbinu zimekuja za kutumia mandawa. Sisi ni watu ambao wamekuwa trendy, unaitwa SSPs. Yaani tunatumia lita moja kwa eka moja. So unaenda unanunua lita moja ya dawa ngiri moja. Baada mazaa mawili utakuwa umemalizana hiyo eka moja, unangojea tu wakati wa kupiga wadudu. So wakuwe kama hawana hiyo habari, watuone tuwasauri na tuwaonyeze bila watakuwa natumia mandawa. Sisi ni ma expertise. Ndio. Watoke kwa huru ukulima wa kitambo akuja kwa mambo ya kisasa. Watoke su sababu hata mwezi uliopita tulikuwa tunafunza hao wakulima mambo ya carbon credit. Huu ukulima unaolima bila kusumbua mchanga. Sababu hii nini ya juu tunayosemanga imekuwa baya hii ya nini ya carbon credit. Mnaona bila jua linawaka. Ni kwa bila tumeharibu credit nini carbon ikafungua. So upanzi wa miti ndio tunahimiza tupande miti, tusisumbue mchanga yote. Tu tulime leaping mahali tunapanda. Na hapo tu ndio tutakuwa tuna minimize carbon disturbances. Nika unataka kumaanisha hata ukitumia ndawa miti ipandwa kwa wingi. Hata tukitumia mandawa miti tupande kwa wingi, sababu hawa watu artist wanasemanga kila mtu kila mzima ukuo atirisi mepanda miti 100. Na hiyo ni kumaanisha kama mko kikundi, baada ya mzima moja mtakuwa mmepanda zaidi ya miti 1000. Na ujua hawa watu wanalipa watu. Kama mko kikundi na mnapanda miti mnakuwa paid. So wakulima wenzangu, tuingie kwa hii mtandao na tusauriane ama mtutafute, sababu tuko kila mahali Tharaka. Nili entirely na hata Meru. Mtatupata huko na tutamsauri na mtafaidika na mtajibunia. Wewe utakufahamu kama ni? Elizabeth. Hivi leo tumeweza kufika huku mashambani ama huku mashinani tuweze kuongea na wakulima. Leo tunaongea mambo kuhusiana na kilimo. Pengine pande za Tharaka ukulima ama kilimo iko namna gani? Ukulima ni mzuri, pande kwa Tharaka mbio imenyesha vizuri, mimea ni mizuri. Sasa tunaongojea mbuyu nikuji maalisie mari mebakia. Kine siku iliyopita hapa tuliweza kupata serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi ikisema bei ya ndengu ama serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi tanunua ndengu kwa shilingi 90 ama 90 shillings. Nyinyi kama wakulima mnaichukulia ikiwa jambo na hii jambo na mna gani? Sisi wakulima tunashukuru serikali ya kaunti kwa sababu ilisema itanunua ndengu kwa shilingi 90. Tunawashukuru hii serikali ya Mudhomi Njoku. Pengine vijana, tukiangalia huku tukitembea tembea kwa mashamba tunaona ni akina mama, ni wazee ndio wako kwa mashamba. Vijana wamepotelea wapi? Mambo na kilimo, vijana wengi wa kilimo ama ni kazi uchafu? Kilimo ni kazi nzuri. Kilimo iko hata na pesa kwa sababu tukilima ndengu tunapatanga faida na pesa.
kwa sababu vijana wakipotelea huko hakuna, sisi watu wa wajibu wote tunaona afadhali warime. Hivyo hata vijana wengi wa kilimo wasibague kazi. Wasibague kazi, kazi ni kazi, bora wapate pesa. Wakulima, nyinyi mmepanda miti ama bando? Sisi tunapandanga miti, tunaambiwa tutakuja kununua hiyo miti, tunapanda, hata hiyo ni urimu moja. Mingi, wakipanda miti mingi ndio tutapata mbua mingi. Ba wapande miti kwa mingi. Fahamu kama Moses kilitirea mbasi, kutoka Rokelanga, mkulima yuko. Wewe ni mkulima kijana? Mimi mkulima kijana. Umeamua mambo na kulima ama bado hujasoma? Mimi nimeona acha nilime juu nimesoma, nimemaliza shule mpaka hadi college miaka 5 sijapata kazi, nikaona sasa acha niingie kwa ukulima nifanye. Yeye alinisaidia kidogo kwa kulima sabuni. Kine tangu uanze kulima kuna umeweza kunufaika na mambo na ukulima ama nile tu ya kubangaisha? Ukulima si mbaya sana, juu saa ingine unatoa kakitu kwa kujikimu kiasi, saa ingine mvu inapotea, unapotea hivyo. Kama tu kaso kidogo tu. Pengine kwa vijana ambao wamekataa mambo ya ukulima ama mambo ya kilimo, ungetaka kuwaambia nini? Kuna manufaa ya kilimo ama kuingia wakulima ama waache kabisa? Mimi ningeambia vijana wote waingie kwa ukulima. Si lazima mtu ategemee kuandikwa na serikali. Ukulima inasaidia sana. Ukulima unaweza lima na upate mazao yako ikusaidia hapo mbele. Andale ya kukaa umekaa chini. Pengine umekuwa na ukame. Nini imekuwa imeleta ukame ama kupotea kwa mbua aswa pande za Tharaka? Mimi naona ni kama miti, unajua miti lazima tupande miti juu. Miti ni inaleta mvua kulingana na mimi vile naelewa. Naona tukipanda miti itakuwa mingi, tuongezea miti. Tuache kukatakata miti tuharibu. Matukio ya Mashariki TV Kenya.